Ali. Malava hoye. Malava hoye. Leo mimi nataka tuimbe Kiluhya. Muko tayari? Muko tayari? Tuimbe Kiluhya. Mwana mama pepetanga. Mwana mama pepetanga. Nazia yo. Nazia yo. Nazia yo. Ombora ngara njoni murembe. Asante sana, asante sana. Asante. Sasa mimi ndio jichope? Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Jana wabunge wenyu wa hapa Western waliitwa katika ikulu ya Nairobi. Kila mtu akapewa shilingi milioni 20-20. Eti wameambiwa wasaliti wa Luhya. Nyinyi ndio mlituma wabunge wapewe hongo? Nyinyi ndio mliwatuma? Eti wanasimama na kusema ya kwamba Waluhya wako chini ya Raila Odinga. Hiyo ni kweli ama ni porojo? Hiyo ni kweli ama ni porojo? Ni kweli ama ni porojo? Sisi tunataka kuambia Waswahili wanasema aliye juu Musalia Mudavadi, William Ruto na Moses Masika Wetangula wanasema aliye juu usimgoje chini, mpandie juu umtoe. Muko tayari? Si mumeona earthquake? Si mumeona tunapanga Kenya? Muko na sisi? Wale wabunge wakija hapa mnawaambia warudi wapi? Warudi wapi? Nitoboe ingine? Nitoboe? Nitoboe? Ile huko ndani? Nitoboe? Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta walifanya handshake wakawacha Waluhya nje. Leo maendeleo yote inaenda wapi? Factory zenyu zote zimekufa. Hiyo ni handshake ama ni utapeli? Hiyo ni handshake ama ni utapeli? Nauliza tena watu wa Nairobi wasikie. Hiyo ni handshake ama ni utapeli? Muko tayari kufanya kazi na sisi? Tuinue mkono juu. Mwana mama pepetanga. Mwana mama pepetanga. Nazia yo. Nazia yo. Ombo rangara njoni murembe. Haya, makofi kwake. Sasa tuite Super Senator Johnston Sakaja.